Nataka kuona wasichana wadogo kama hao walipata kufahamu. Mrenguna kuna marafiki zangu anasema kitara ni safi lakini kwa mimi ni mbaya. Kwa nini unasema ni mbaya? Kwa sababu mashida yenye unatokea tu ni mbaya. Shida gani hiyo? Tunasitokea mbali kidogo ili karibu ukufe. Ukufe? Umewahi sikia wengine wakikufa? Ni wengi sana. Wanakufa. So hiyo ndio ilikufanya usikubali kutahiri. Na, lakini kuna marafiki wenye wanasema kwa shule wataenda kutahiri shule ikifungwa. Ni wengi sana. Ani? Inye? Inye? Muta. Inye atoka gelo anyo ala ale. Kemuta pata tete andai. Iya ila. Nama yete le. Yete le. Mage dongi mori. Ya muta nyutaka. Afwana tupa. Anasema wana shona ai muta ya imata kwa ma muti ni yunya toni anasema huyu anauliza wote muta lo anaraka lenda muta sola magla ni nye ikke yir ko ru joni ni to mel ko ngi jole mut aya agu mun mo ne toni ko na kenyal mon ni mi gise ngoy mon dañi ne yewuto ni ne kata kenyal ne yanga. Wakati ametahiriwa wenye wanataka wanawake wana hata kama ni mdogo. Mtu anakuja kuomba na ng'ombe ndio hiyo ng'ombe ndio hiyo mbuzi ndio hiyo ngamia. Hasa ameja boma na msichana anatoka na peana. Nyumba mdogo kakata anasimishwa tuende na marafiki zako na kaaje na marafiki zako anaenda. Anajaribu kukata. Anajaribu kutoroka na katoroka na walipengine kwa ugama kuja kunitoa huko. Kwa ugama nikakuja kutolewa huko. Kapelekwa nyumbani. Naambiwa kesho tutaenda. Sasa nikakubali tu nikaenda na marafiki zangu wengine. Nikaenda tukakairiwa. Tukatoka hapo. Tukapeana. Sasa mimi nikapeana kwa mzee mwingine tako na watano. Nikapeana kwa mzee mwingine hapo na vidu watano. Ulikuwa wa sita? Ni kwa mtu yangu. Ni kwa mtu yangu. Kwa kuwa ndakwata ajenda mtu kwa kuchi, ndema kwa kononi.